Excuse me, I'm in a weather. Jalavin. Yeye ni na kafamilia na ile ya Bible. Si mnaweza jenga familia. Akimko gani? Ah, tunapenda watu fani. Mbona kwamba kuna makucha? Hizi makucha. Yaani hizi bado hazijapakwa lipstick na zina zende zangu. Na ndio zina. Kuna makucha sexy. Zende zangu. Wow. Wow, ina miguu. La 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 la. Na mimi nimelike, nika kusubscribe. Unajua ni by accident. By accident tumekuwa tu crush wangu by the way. Hebu cheki hivi sasa. Unasema unaitana? Fanya hivi. Situndi hivi makijani nikushokitu. Acha acha pika rada ni safi. Ya. Situndi hivi makijani nikushokitu hapo hivyo. Pana bwana, pana bwana. Bwana, eh? Mafisi safi. Bwana, jinga. Jinga bwana. Mufisi. Eh? Ah, eh, mimi nimekulike, nimekusubscribe. Mufisi. Eh? Nataka kuona mama. Kuja ni wape? Enda huko.